Mpendwa mtazamaji wangu popote uliko, na kusalimia katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Pastor Joshua Mwenda wa kanisa la Nayos Divine Power Christian Center, tawi la Morogoro mjini. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, naomba nikusomea andiko kwenye kitabu cha Zakaria ile sura ya 8 ule mstari wa 6. Biblia nayo inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Mpendwa mtazamaji, inawezekana kuna mambo magumu, mazito unakutana nayo kibinadamu, hayawezekani. Lakini yupo Mungu, kwake yote yanawezekana. Basi kwa kusema hayo, naomba nikupe ratiba za ibada zetu. Ibada zetu ni siku ya Jumanne saa 10 mpaka saa 12 ni siku ya Bible study, na Alhamisi saa 10 mpaka saa 12 ni siku ya maombi na maombezi. Jumapili ni saa 3:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili. Ili kufika hapo kituoni, panda magari yanayoelekea Mkundi mwisho, waambie wakushushe kituo kinachoitwa Banana. Ni mbele ya mizani ya zamani pale Kihonda. Kituo kinaitwa Banana. Na kwa mawasiliano zaidi tumia 0764 48 66 34, 0782 72 61 66, au wale wa Tigo 0719 59 17 20. Mpendo mtazamaji wangu, na kukaribisha sana. Karibu, Mungu akubariki sana. Asante.